Naam, karibu tena mpenzi mteule makala zilizala viwanja. Kuna taarifa ambayo nilikuwa nimekuandalia katika utangulizi wetu, lakini ikaliwa na mashine, imeitapika hiyo mashine. Maana kitu kabako mpaka itapika. Haya, ilikuwa ni timu ya taifa ya handboli ya wachezaji walio na changamoto za kusikia. Timu hiyo inajiandaa kwa mashindano ya barani Afrika atakayoandaliwa mwaka ujao nchini Cameroon. Walitangamana na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia, na hii hapa taarifa yake. Davis Mberia, kulikoni, mambo yakoje? Shari sana Hassan Juma, nipo katika uwanja wa kimataifa basi wa Nyayo ambao unakuwa mwenyeji hasa wa kupasha misuli katika timu hii basi ya wavulana ya mchezo wa handiboli. Timu hii ya taifa ambayo imeweza kuiletea Kenya sifa kede kede, na ukiangalia basi katika ubora wa dunia wanashikilia nafasi ya tano. Mwaka 2018 waliweza kushiriki mashindano ya wachezaji wenye ulemavu wa kusikia na kuzungumza, wakamaliza nafasi ya tano. Mwaka 2022 wakamaliza nafasi ya sita, na hivi majuzi waliweza kualikwa katika mashindano basi hayo ambayo yaliweza kuandaliwa Urusi kule, wakiweza kumaliza nafasi basi ya tatu katika mashindano ya mwaka huu ambayo yalifaa kuandaliwa, aliandaliwa mwezi Julai. Kenya haikufanikiwa kushiriki kutokana tu na taswishi ambazo ziliweza kukumba timu hii za kutopata visa kwa ajili ya kusafiri. Bila kuzungumza mengi basi, naomba ni wahusishe wadau humu ndani. Wadau ni nani? Ni wachezaji, makocha sawia, pia na wale wanaowasaidia katika utafsiri. Nianze tu na mchezaji wa timu hii ya taifa ya mchezo huu wa handiboli, atanieleza jina lake na pia atakuwa anasaidiwa na mtafsiri wa lugha ishara ambaye yuko upande wangu wa pili. Tuanze tu na jina lako, alafu imekuwa kwaje katika timu hii ya taifa? Kwa majina ni Joel Kiilu, na mimi ni mchezaji na shiriki katika Young City, na mimi ndio mchezaji na mimi ndio captain wa ile timu ya. Mda huu wote mashindano ambayo mmeshiriki mmeonekana kutamba zaidi, siri ni nini? Okay, kitu ninachofanya tuweze kujulikana huku nje ni kuwa tunafanya mazoezi kila siku, na hata hiyo mwaka 2018 tuliweza kucheza na tukakuwa nambari ya tano, na huo mchezo mwingine wa Olympics ambao ulikuwa mwaka 2022 tuliweza kuwa nambari la sita. Kwa hivyo tulienda hata Urusi tukakuwa nambari la tatu, na siri kwa hili kitu ni kuwa tunafanya zoezi. Baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo hasa mazoezini, ukizungumzia pakubwa itakuwa ni yapi pengine? Tuko na changamoto mengi kwa sababu kitu cha kwanza, wachezaji tuko nao ambao hawatoshi, na wengine tuseme wakitaka kuja watu wanatoka manyumbani kwa mbalimbali. Kwa hivyo wao kukuja hapa kutafuta pesa la kusafiri hadi hapa Nyayo Stadium unapata ni changamoto. Hata kitu kingine kuwa ni nguo za zoezi unapata pia zitoshi. Kitu kingine pia ni kuwa pia maji wanaweza tumia katika zoezi pia hawana. Pia hizo ni changamoto ambazo tukipata usaidizi inaweza tusaidia. Ukizungumzia ligi kuu ya basi handiboli nchini, mliweza kuhusishwa ndani mwaka 2022, na pakubwa msimu wa kwanza umekuwaje? Tunaweza sema msimu wa kwanza tunahisi kuwa tulikuwa chini kidogo, kwa sababu tukiangalia mchezo ambao tuliweza kuingia katika ligi, watu wengine wako na skills zao ziko juu, kwa sababu wameweza kushiriki michezo mingi na sisi tumeshiriki letu la kando. Kwa hivyo tunaweza sema haikuwa rahisi, kwa wako na nguvu, wako na wao zoezi yao iko juu, lakini tunasema tunang'ang'ana. Na hii msimu wa pili ambao tumeingia ligi, tunasema kuwa tutajaribu tuinuke juu, na zoezi tutafanya kwa bidii ili tuweze kuonekana juu na tutajulikana Young City iko juu. Kwa mashabiki, kwa wadau na serikali, mnaiambiaje? Naweza kuambia kwanza serikali kuwa waweze kuona kuwa sisi tunafanya zoezi na waweze
kutupa mkono, na hata ikiwezekana waweze kukuja waone jinsi tunavyo fanya zoezi yetu. Hii inaweza kuwa mzuri na tusipate kuwa wanatuacha kando. Ni muhimu wakuje watupe motisha ambayo itatusaidia na tutaweza kuinuka juu. Shukran zaidi, na basi kila laheri kwa mashindano yenu yajayo, na saa katika ligi kuu basi ya taifa ya mchezo wa handboli. Basi ni baadhi tu ya wachezaji katika timu hiyo ya taifa kizungumzia safari yao imekuwa njema, hasa pia wamekumbwa na changamoto wakitaka serikali kuingilia kati. Sasa hivi basi naomba nizungumze na yule ambaye amekuwa mstari wa mbele kuna kwamba timu hii maandalizi yake yanakuwa sawa, na zungumzia kocha atakuwa anatueleza je imekuwa kwaje, changamoto wanazopatana nazo hasa na timu hii ya handboli kwa wachezaji wenye ulemavu wa kusikia na kuzungumza. Kocha, karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tuna jina. Kwa majina najulikana kama Frederick Omole, na mimi ni kocha ambaye anasaidia timu ya Young City. Mbona ukachagua tu kikosi hiki? Tangu nimekuwa na marafiki ambao wamekuwa na ambao ni deaf, na nilikuwa nikijifunza funza pamoja tunao pole pole, alafu pia nilicheza handball. So nilipopata nafasi ya kuja kuwa coach na wao, nilichukua nikakuja. Mwaka upi pengine? Niliwa join mwaka 2018 baada ya kurudi kutoka World Championship ya Brazil. Safari imekuwaje tu kutoka mwaka 2018 baada ya kutoka Brazil hadi sasa hivi? Naweza sema kumekuwa na improvement kubwa sana, sababu kitambo hawakuwa wanacheza ligi, walikuwa wanakusanyika, wanatafutwa na kusanyika pamoja, wanaenda for international matches, wakirudi timu inavunjika. Sasa walipo last year tulipotoka Brazil hiyo Deaf Olympics, tulikaa kama makocha tukasikizana ni vizuri kama tunaweza kuwajumuisha katika ligi ya ambayo iko hapa Kenya ya watu ambao wanasikia, sababu kwa sahii hawezi tengeza ligi sababu timu ni chache sana, wako wachache sana. So tukaonelea wacha tujaribu tuingie katika ligi hii ambayo ni hearing. Sasa tukakuja tukajoin ligi ya hearing. Utazungumziaje tofauti iliyoko kati ya wachezaji wenye ulemavu wa kusikia na kuzungumza na wale wenye uwezo wa kusikia na kuzungumza? Tofauti ipo wapi? Kama wa timu yangu ambayo ni Young City, unajua sasa lazima wanatumia macho sana. So every time kutakuwa na foul lazima wa confirm ni foul kwa kuangalia vile referee ameitisha, ni nini ameitisha, amesema nini. So unapata tuko nyuma kidogo sababu ya kukimbia na vile referee anapiga. Sasa zingine pia mtu amefanya kitu kwa kiwanja unataka kumuelezea lazima akuangalie ndio either urekebishe ama umuelezee kitu. Alafu unajua pia wanatumia macho. Sasa wanakimbia hiyo macho na wanatumia wanapokimbia wakiwa kwa kiwanja. Na wale ambao unajua wenzetu wao wengine ambao wanasikia, yeye anza kuwa tu amepatia kocha wake tu sikio, lakini ana concentrate macho pande nyingine. Sasa ndio hiyo ndio sana changamoto yetu ambayo tunapata, lakini tunaona tunajifunza. Timu imeinuka haraka sana sababu kuna tofauti kubwa sana tangu tulipotoka Deaf Olympics na finally tumefika saizi. Yeah. Utazungumziaje kwamba nidhamu yao pale uwanjani inakaa vipi? Ni wachezaji kama wengine, nidhamu yuko juu sababu wako juu, so lazima pia wawe kielelezo sababu watu wengi wanawaangalia. So inawabidi, hawana budi, lakini lazima tu nidhamu iwe juu. Mchezo huu wa handiboli umekuwa baadhi ya vilelezo vya kuhusisha timu ya ulemavu kwa timu ya wenye uwezo. Ni nini hasa kimesukuma kutoka kwenye makocha hadi sasa shirikisho? Nini umekuwa msukumo nyuma ya uamuzi kama huu? Unajua kwa Afrika Kenya ndio iko juu katika handboli ya deaf. So unapata sasa tuko tayari tumeshapata hatua kadhaa mbele ya wengine. So ni lazima tuende juu zaidi na tusirudi chini. So tunajaribu kuiweka hapo juu pale tumefika na tukiendelea juu, hakuna kurudi chini. Kocha, tukimalizia, mlikosa makala ya mwaka huu ya mashindano ya dunia, na hii ni kutokana na shida ambazo zilitokepo, visa zikutoka mapema. Pakubwa sasa hivi bwana, mnaiambiaje serikali? Mnataka nini? Funguka, paruanja weka. Cha muhimu sana ni tuweze kupata usaidizi mapema, sababu najua vijana wengi katika timu hili pia hawana kazi.
So inabidi waingie kwa mifuko yao wanapokuja mazoezi, wanapokuja kucheza. So unapata kama sasa wiki iliyopita na hii weekend tunaingia, wamekuwa kicheza kila Jumamosi na Jumapili. Na wanaishi mbali. Kama kuna moja ambaye anatoka Kilimambogo, sasa kukuja kwake, isanyo unapata inafika mahali hakuji mazoezi sababu amekosa tu jinsi ya kufika. So tuko na changamoto ambao tukiweza kupata usaidizi inaweza kupatia morali katika team na team inafanya vizuri zaidi. Tumalizie na kuweza kuwasajili wachezaji wako kuingia katika timu hii na klabu, upande wa wasichana New Hope na upande wa wavulana. Je, unatumia mbinu ipi? Unafuata mwafaka upi? Mara mingi ni hao wenyewe wanatuletea marafiki zao, alafu sasa tunaangalia pali wako, wanajaribu, naona huyu anaweza cheza, sasa tunamchukua, alafu sasa tunatembea naye pamoja. So wengi wamekuja kutokana na kwa hao wenyewe kualika warafiki zao. Lakini tunajaribu kupanga tuone kama tuweze fika kwa shule zingine, sababu kuna mashule ambazo ni za deaf. So tulikuwa tunafikiria kama tunaweza kujipanga sisi kama macoaches, tuende tuone kama tunaweza fikia wengine, ndio ile saa iweze kugrow zaidi, sababu najua tuko na timu mbili tu peke yake Kenya mzima ambayo inacheza ligi na ni wako defu wako wengi. So tukiweza kuweza kufika hizo maeneo zingine pia tuanzishe timu, na nina hakika ya kwamba tutapata wachezaji wazuri na handball itainuka ambao ni wa defu. Kauli yako ya mwisho kwa mashabiki, wadau wengine, wachezaji ambao unawafunza leo ni ipi? Nasema lazima tushikane pamoja kwa wachezaji, coach na ambao wanatufuata. Tangu tuanze tumepata mashabiki wengi ambao wanakujua na kutufuatilia kuja kushabiki, ambao pia inapatia moyo wakiona kwamba kumbe tumekubalika. So yangu ni kusema tushikane pamoja na tusukume ili gurudumu pamoja. Sukume gurudumu pamoja. Huyo ni kocha ambaye anajukumika zaidi kuna kwamba timu hii ya wachezaji wenye ulemavu wa kusikia na kuzungumza, hasa ya mchezo wa basi handiboli, inapata nafasi kubwa. Anasema kwamba Mola siku zote hakupi kiweti akakunyima basi mwendo. Ndio mwendo hasa wa timu hii ya taifa inauonyesha hasa humu nchini na hata kimataifa. Kutoka katika uga huu wa michezo wa kitaifa wa Nyayo, kaunti ya Nairobi, na kurejea Mzima Mzima studioni. Naam, pasi nimepewa na Davis Mberia na mimi naitia gamba la kifua. Moja kwa moja tunaangazia ligi kuu ya Uingereza. Nani atakutana